Katika klipu hii tutaona namna ya kusolve problem 2. Katika problem 2 inasema utengeneze file la PHP. Ndani ya file PHP utengeneze variable name, age, gender na email. Kisha utengeneze file la JavaScript kwa ajili ya kufetch data ambazo utakuwa umezitengeneza hapa katika file la PHP. So kwenye problem 2 kuna kesi mbili tu. Kesi ya kwanza utengeneze PHP file. Ndani ya hilo file basi uweke variable hizi. Utazitengeneza variable hizo nne tu, name, age, gender na email. Kisha uje udisplay data hizo kwa kutumia JavaScript. Kwa kutumia jQuery of course. So tu ni namna kufanya. Nimetengeneza file la PHP linaitwa dataset.php na utatengeneza hivyo. So nitengeneza variable ya kwanza itakuwa ni variable name sawa sawa na mashauri. Yep. Variable email sawa sawa na shauri.com mfano ndo email hiyo. Hapa hapa na terminate. So variable gender. Sorry. Gender ni sawa sawa na male. Yapo. Variable email ni sawa sawa na email tayari, so hapa ni age. Sabu age ni integer uweke hizi quotation 30 years. Basi nitakwisha maliza. Sorry, kipengele A nitakuwa nimesha kimaliza. Create PHP file. Hilo hapo nishajitengeneza. Tengeneza variable ndani yake, name, gender, age na email. Hizo hapo nishajitengeneza variable. Kipengele cha tatu, tengeneza JavaScript code to fetch data from PHP. Basi mimi nitakuja hapa kwenye hiyo project yangu hapo. Nitaassume kwamba nimeshalitengeneza file la JavaScript hilo hapo ambalo nitaipa jina la fetch. fetch.js. Utaandika fetch.js hapo. Kisha hapa tuta fetch data sasa. Data zenyewe zitakuwa zimetoka kwenye file hili la PHP. Kwa tunatumia JavaScript kufetch data hapa. Kwa tunatumia xmlHttpRequest. So nitasema let xmlhttp, hii ni variable, ni sawa sawa na new xmlhttprequest. Nijaribu kuelezea kwamba hii let ni sawa na niseme va. Nimedeclare variable kwenye C++ ni sawa na useme int. Kwenye C++ ukisema int kinachofuata kitakuwa ni variable au string au double float. Lakini kwenye JavaScript unaweza kusema var inakubalika, unaweza kusema let inakubalika. Utofauti wa let na hii var unaweza kuangalia hapo kwenye Google. So mimi natumia let. Hii itakuwa ni object. New hii ni keyword inayotumika ku initialize object yetu. xmlhttprequest ni class ya JavaScript ambayo yenyewe inaturuhusu kusend request kwenye server na ku receive response asynchronous bila page kuweza kuzunguka. So step number 1, naandika step number 1, prepare a request. Ni hatua zipi ambazo napitia kufetch data hizi kutoka katika server ambalo ndo file hili la PHP kwa kutumia xmlhttprequest? Hatua ya kwanza, prepare the request. Prepare request nitachokifanya, nitatumia hiyo object yangu xmlhttp.open. Hii open ni method inayopatikana ndani ya hii class. Kumbuka hii class tayari ina object ambayo ni huyu tumemtengeneza. Kwa natumia huyu object ku access method ambayo ipo ndani ya hii class. Method yenyewe inaitwa open. Open method inatumika kwa ajili ya kuopen file ambalo file yenyewe ndio hili dataset. Kwa hiyo tuna open file. Ili file kipindi tunaliopen tunataka tuzidisplay hizi data. Kwa sababu tunazigeti data, tunatumia method ya get kwa sababu tunazidisplay. Natumia get. Kwa hiyo method ya open inapitisha argument ya tatu. Argument ya kwanza ni method inayotumika kutoa hizo data kwenye file ili kuleta hapa. Argument ya pili ni path.
ili file lipo wapi ambalo lina hizo data. Mimi naipa nimesema linaitwa dataset .php. argument ya mwisho, argument inatenganishwa kwa kuweka hiyo comma. True maana yake ni asynchronous. Yaani na send request yangu asynchronous. Asynchronous maana yake page haload, haizunguki. Okay. Step number 2. Send sasa. Send the request. Nisha kwa nimei prepare request yangu kwa kuopen connection. Kinachofuata ni kusend, na kusend ni very simple. Natumia object yangu hii kwa access method ambayo ipo ndani ya hii class. Method yenyewe inaitwa send. Kwa natumia object yangu xml p.send. Hapa nakuwa nimesend request. Step 3. Ukishatuma kitu lazima mrejesho upokee, okay, so umesend kwa una receive. Kwa nitasema hapa una process response. Unapokea mrejesho baada ya kusend sasa. Je, ili file unaloomba hizo data, ili file lipo na hizo data je zipo? Basi una process response. Kwa process response tunatumia object yetu ile ile xmlHttpRequest.onReadyStateChange. Ni sawa sawa na empty function. Tuna process response. Kwa hiyo ili hii request inapokuwa inaenda inapitia hatua kadhaa ambapo tutaona state yake ya mwisho imekaje. So ikiwa response imeenda xmlHttp lakini ready state ipo katika level ya 4, so unaweka equal to zinakuwa 3 seke hizi na kwa 3 equal to 4. Ikiwa ni hivyo basi unaingia mundani. Mundani sasa unachokifanya una receive hizo nini hizo response. Kwa nitasema sasa let my data, my text data. Kitu cha kuzingatia, cha kukumbuka sana, hizi data zitakapo zinatoka huku zinapokuja huku zinakuja kama text, zinakuja kama string. Kwa hiyo nimetengeneza variable let my text data ni sawa sawa na object yetu ya xmlHttp.responseText. Unazipokea kama text, yani ili kumbuka. Alafu ninazi display hizi data zangu sasa. Hizi data zangu ninazi display. Kwa nitasema sasa okay, tuendelee tuishie hapo kwanza ili nisije nikakuchanganya. So hapa hizi data natakuwa tuzitume sasa kule ziende katika ili file la JavaScript. Eh? Kwa tunatumia array, sababu hizi data zinatakuwa ziende katika mfumo wa array, mfumo wa object, ndio zitaenda kule kwenye JavaScript. Kwa nitatengeneza variable kwa kwenye PHP variable naanza na sign my data ni sawa sawa na array, eh, afu mundani unapitisha element. Array yangu itakuwa na element hizi hapa, so variable name, variable email, variable gender, variable age, yep. Bas kisha hapa na terminate. Kisha hizi data ninazituma sasa kwa kutumia JSON, echo JSON encode. Umundani napitisha hii variable my data. My data hizo. Okay, nikija kurefresh sasa hii page nione hizo data zinaonekanaje. So hapa rudi back to here na issue. Refresh. Data set. Kwa data zetu ni hizi mashauri. Mashauri ndio hizo ambazo. Kwa unaona zinaonekana hapa ni object. Lakini tuna object moja tu ambaye anaitwa mashauri huyu hapa. Okay. So tukija huko sasa, hizi response tunaziconvert kwenda kwenye JavaScript object. Kumbuka hapa zimepokelewa kama text. Sasa uwezo kazi display kama text, unazi display ziwa kama object. Nisema let my object data ni sawa sawa na xml
sorry, ni sawa sawa na json.pass. json.pass inatumika ku convert string to object, lakini kumbuka zinatoka kama string. Unaona response text eh? Zinatoka kule kama string. Kwa zikitoka kama strings zinakuja kupokelewa hapa. Kwa mimi maana yake now data zangu zitakuwa hapo hapa. Kwa mimi nitasema sasa hiyo my text data ndo naifanyaje na convert. Kisha na print output. Kwa nitasema hapa sasa document dot write my converted object hapa. Kwa hiyo itakuwa nimeshai convert tayari. Yeah. So save changes. After you to fetch easy data zetu hapa. Yes, inaonekana vizuri. So rudi back. File letu hili hapa la JS. So nikiklik unaona ina display kama ilivyo. Imeshindwa kurun. Kwa hiyo tu convert ile file kuwa ni HTML. So I just quick convert refactor just rename. So .js hapa natoa andika HTML kisha na click refactor. So uta rename kawaida tu. So nikisha rename kawaida itaonekana hivi. Basi nitakuja huko ndani nita specify hizi zitakuwa ni script sababu nimeshaingia kwenye HTML. Afu kuchini ndio nita close script yangu. So just boom je. Yeah. Script. So sasa ngija ku refresh imekuwa ni HTML. So unaona data zangu zimekuwa displayed mashauri hiyo hapo ime display data hizo hapo. So nataka sasa hivi sasa user abonyeze button in case kwa maswali lime expand zaidi. Labda hapa kuna kipengele D. Kipengele D labda pengine mfano use button. Button when is clicked in rather than show data. Sasa sorry. Tunataka kibonyeza button tu ndio data zionekane. Kwa tuweke button hapo. Kwa sababu tupo kwenye file la HTML, tunatoka nje ya script kidogo. Tunasema div id ni sawa sawa na show data. Div id yetu hapo na cause code data zitaonekana ndani ya div, lakini baada ya kubonyeza hii button. So tunasema button button id ni sawa sawa na btn. Hata ibonyeza hiyo button data zitaonekana. Comment tunasema sasa hapa a click okay. Refresh. Just koda tutaonekana hapa endapo atabonyeza button hii hapa data zitaonekana. So data mimi naandika data zitaonekana hapa. So just come here, go back, refresh, bonyeza. Just fungua tena. So unakuta data zetu hazionekani kwa sababu ili file kipindi lina run mazima. Kwa hiyo kipande kinakuwa kifanyaje? Kipande kinakuwa kionekane. Okay, now so hizi kodi zangu hizi za JavaScript na just hizi hapa just hizi cut kwanza na hizi cut niki save changes ya ku refresh. Unaona hapa yep. So akibonyeza click data ndo zitokee hapo ndani ya hii div yetu hii hapa. Kwa hiyo sasa hapa utatengeneza, nimezipaste tena, kwa nimezikati tu ambazo ndo hizi hapa. So action ita take place ya kibonyeza hii button. Kwa hiyo hapa nitasema let btn ni sawa sawa na document hapo dot get element by id. Nataka button hii ndo akibonyeza data zionekane. Kwa id ni hiyo button ambayo utaibonyeza, ina id ya button na terminate. Nasema sana button yangu hii ambayo ni hii ambayo atakuwa ameclick nimesha assign hapo dot add event listener. Event yenyewe inaitwa click
then by the click na tengeza empty function toko namna hii. Basi ta copy hiki kipande changu hiki hiki hapa nimezia hapa na copy hiki ndiki cut. So hiki naweza ngakitengenezea function ndani yake, just a function get that, get that ni function imetengeneza, then function yangu hapo ndo huko ndani nita paste vile vile zile hizo one miscut pale. Basa kibonyeza hiyo button na icall hapa function yangu ya get data na just get data kuna mkija ku refresh nikiklik ngono inatokea hiyo mashauri kuna inatokea baada ya kubonyeza click just click hapo tukia mashauri. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia xmlHttp. So problem inofuata problem number 3 itakuwa kule chini, tutakuja kujiangalia kwenye clip ijayo namna ya kufetch data kutoka katika JSON file. Kumbuka hapa tumefetch data kutoka katika PHP file. Sasa tunataka kufetch data kutoka kwenye JSON file. Kumbuka hii ni PHP, hii hizi ndizo zilikuwa data zetu. So tunaenda kufetch data kutoka kwenye nini? Kwenye JSON. So tutatengeneza JSON file.